منصور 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 منصور. Nimefurahi sana maana darasa nimelitoa, lakini naona kwamba wazazi wangu wamekuwa na furaha zaidi leo. Tupata kikao kilichopita taalimu ile kiliki, sababu naona ile kidogo niliwaudhi, nilichelewa kurudi kutoka safari. Nafurahi sana. Unajua, nikwambie kitu fadha na mama, katika vitu ambavyo tumefaulu sisi, mimi na dada yangu, lakini kitu hiki Mungu mwenyewe anasema wafadha rabbuka alla ta'budu illa iya wabidi walidaini ihsani, kwamba yeye ameshahukumu, ameshatia mkazo, ameshawaambia waja wake mwabuduni Mungu peke yake, msiabudu yote zaidi ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia wazazi wawili wafanye ihsani, na uhakika kabisa sisi kwenu tuna radhi, kwa sababu tunajua hasira zenu, tunajua furaha zenu, si ndivyo? Na pia kinachonifurahisha zaidi, napoona hisia zenu kwenye mambo ya dini dini. Naathirika wazazi wangu. Hata Mtume alisema riba wao filidhalwalidai wasuktillah fisuktilwalidai, kwamba ukitaka ukadhibikiwe na Mungu basi mkasirishe mzazi wako, na ukitaka ufurahikiwe basi mnivishe mzazi. Na kuna kitu fulani kimenifurahisha zaidi, baba, leo nilikwambia mbele ya mama, nilikuficha sikusema, ile kiamu kilichosoma siku ile nikasoma wamuayan kashamsi minkamudhiun asfarat anhu lailatul gharraun Lailatul Maulidi lali kana lidi sururun biyaumihi wazidiha. Baba, nitakuzimia ujue siku hii. Sasa nilikuwa na njaa mimi, sikula tukasubiri mpaka jioni. Sasa alipokuja kunipa shilingi 10,000 fadha, kama kanitoa katika mauti. Naona tumalize taalimu leo kwa dua. Baba, mchagua nani kati ya kati yetu asome dua? Mama, ndugu wangu kama mimi. Mimi naona wanangu Bi Rabiati ufanye dua. Hapana baba, maana leo asemekana kila siku nasema mimi, leo asemekana tupate baraka zake. Sasa hii fadha, hebu uliza wewe kitu cha kusingizia dua, dua thawabu. Haya basi baba, fanya fasa, amini usome dua. Illa adhalati nabi nuru mustafa sallallahu alaihi wasallam al-fatiha. Ay bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم رب الحل والحرام رب المشاعر الحرام ورب الركن والمقام وابلغ للأسر من السلام والسلامة والحمد لله رب العالمين.
Lakini hili ya usono kubaliana yetu kaka. Wewe uliniambia siku mbili au siku tatu. Sasa huko hapo nimekupata. Au utakunyoa hapo nyumbani. Sikia bro, mimi nakutegemea katika hili jambo. Umesikia bwana? Kufanya juu chini yani. Juu chini yani fanya kila kinachowezekana. Mimi nipo nyumbani, nipo nyumbani. Hili ndugu yangu wewe bwana. Niko rasmi tu nyumbani tunataka kufanya usafi leo. Basi na shida kwa watu asiliana. Pole. Asante sana. Niambie. Sasa Mansuri, niliomba uniambie. Leo nimemuona leo kwa nyumbani kwa yana kuna maji. Ni masiara hayo. Yaani unamuona mbona ama ulimuona kana kwa maji? Sasa hivi nimekwambia. Wewe kwa nini uko kwa maji? Kuri katika wiki hiyo basi. Thank you.
Nasi. Mimi na wakati gani wewe umeruhusiwa kumtania mimi? Umeanza kuwa na utani eh? Nani mkubwa ni mdogo? Mbona unaweza kumtania tani na sisi? Binti sasa amekuwa anataka kufia pale ofu. Na kana na makazi ofu. Amina basi. Kuna ndio ndio hapa nilikuwa nimesikia maji. Mimi ndio nimeuliza ustendi. Na kuna ulipata kichwani. Leo anatoka yenye yenye ambiyo speed na kuna kujikua kwa. Sasa ni sema salama siara bwana. Chana niangalie. Binti huwezi kumpata. Kwa nini sasa? Amwendani. Ndio siku hiyo ndugu yangu. Naelewa hivyo. Awe muuni sana. Awe muuni sana. Muuni amefanya nini? Alafu binti kwa baba yake, kake, watoto watano wale. Yeye kalelewa kwa maadili ya Kiislamu sana. Kwa mimi Mkristo. Ah, wewe mtamjina. Sangu ni mnamsikitini Mansuri. Eh? Tunakutana kwenye mabara, tunakutana wapi? Ndio maisha yako. Alafu utakumwalibu mtu watu wana, mi siwezi wana ndio kweli. Yule ndege unaofanana siku zote kwa pamoja, wote tafuta ndugu wengine ambao wanafanana nao. Yule atalio na wazee yake bwana ambao ni maadili sawa kama yeye. Kwa hiyo mimi sina maadili. Una maadili yote bwana. Basi fresh mchukue wewe mimi mwenye maadili. Chukue wewe wewe sio maadili. Mimi mwenyewe sina maadili bwana. Mimi mwenyewe mlevi swali. Na wale demu sina mpango naye. Na sitaki mademu yote bwana. Mtangulo kwa mimi na sisi mademu bwana rafiki yangu. Bwana nifunga wewe. Wewe unaongea sana kwa hiyo ndugu wangu. Mimi nimekupa kazi. Mimi nataka kuoa. Hapana kaka. Hapana kaka, wewe unataka kumchezea bwana. Wewe ufanane naye kabisa. Tunapoelekea kwa kaka mchana mwisho wewe utakuja kumiminwa. Ah, nitamimina mimi sio? Ndio. Basi fresh na mama. Tufunge huo mjadala. Iwana ndugu wangu, sababu za leo. Hatari. Kawaida tu. Hivi nasa. Ndio bwana. Ndio. Ah, safi. بالله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون ثم الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم بحسن جسو إسلام بنا واتو إبادة إبادة واتو واتو دوا دوا وحسن سوالي كدوك الحمد لله. ويوا dapat tu nara, pasti, kalau ni badar huri, atau nafiri, esam berapa mangga ini,
بس ان شاء الله استعيد يا ابانا عندي انا بموضوع اسلام ولا راح انا ابانا ما اقول لكم هذا غلط ايه يعني هاي يا ابانا ان شاء الله استعيد يا هاي ابانا السلام عليكم ورحمه الله. Yo, Okay. Leo Sheikh amezungumza mada moja nzito sana.
Sio kwenye ibada mtaki, kwa ile uweze kupata kama hiyo. Baadaye. Sawa sawa. Fungu umeka wapi? Ah, iko pale kwenye nini pale. Ah, okay. Sawa. Baadaye. Babu sina kiksi. Eh? Kona nakaa wapi huyu? Sawa, sasa ndio bwana anakaa kama bichi bila. Katikati anakuja kwa kushangaza yake mmoja hivi. Sasa ndio analata kishenzi yangu. Lazima alate. Mtoto tumemwona kiksi na pia wazi hapo. Unaona? Eh. Afisi ni kishenzi ya mwizi za dua. Mtoto kishua mboga nani huyu? Ila raki ya kunake ya mwanao. Sama mtuka tupena makiliksi. Atari. Sikilewa dogo nangu. Chai uwoga. Uwoga uwe mwako nao. Majitisha. Lazima mwako ya mwanao. Mwana mwana confidence kwa wanawake. Sipa wanawake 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 duniani. Wazuka zuri wa kubu wa rembo. Nani wata umbo kwa njiyetu sisi. Beza masimu. Inategemea. Lakini usimbishie mkulu dawa unajua. Uwe mkulu. Usimbishie. Iye mbesho kariri. Ose. Ose. Kwa nye mwongo kwa mwongo? Kwa nye mwongo kwa mwongo? Kwa nye mwongo kwa mwongo? Sikia, seda hudi huko. Mi nita kuonesha mchezo. Mi nita kuonesha mchezo. Kwa mwongo? Kuna faa dunia hii siki na moyo wako. Ana. Kuna kitu nacho. Sina zangu na faraja. Kwa faraja fiki wako. Baru sipisi maneno yani. Tuongee vitu vya kwa dhahiri kabisa kila mtu anaviona. Wewe ni mzuri. Na kila mwanamume kamili rejali. Na atamani kuona mwanamke kama wewe. Mungu amekuumba. Babako pia amekuzaa. Lakini pia kama itoshi. Kwa mimi ni mkubwa. Au ni mzuri wako. Mwanamke. Kaka bibi, bibi matokeo. Ah, chenzi. Mimi ndo nakutegemea wewe mkuu, utafanikiwa hapo hapo yangu na umetingishwa. Ndio. Kwani baba ulisema mtoto analata. Nimekubali. Sasa si hata nasikia tumeongea na shabaki wetu wana sina. Kwani kuna wazee wenyewe wakiingia hapa mtoto atoki. Nakwambia ujipange na mtoto mkali kaka. Wale wawili wanasema. Ndio Mansuri, nilikwambia. Umeona? Hodi. Hodi.
salamu. Mambo. Okay, nimeleta pesa nani? Oh. Kendi pasu salamu. Ya, mi si mwenyewe mwaya. Sinyamu ya mda mrefu. Mimi kama mda mwili wa mchatu sasa. Ya, hata hivyo, tafutia nayo. Ni mda mrefu, natafutia mwenye kuona na wewe. Na maongezi na wewe. Ano, na mapezi kuzungumza. Kuzungumza wangu na kasa. Sehemu ya utulivu, kwa maongezi mwenye ni utulivu. Kwa istoshe, tuwa watu wawili mwenye wewe. Grazie a Santi. Ascolo. Ascolo? Vai. Vai. Nguo rafiki yangu tufue. Na asilimana rafiki. Ah. Ndoo tunachati, eh? Watoto osi? Hamna brother. Ndoo nkatuwa. Subiri. Hele, mwanangu na furaha. Kisha kusamea nguo ujatoa. Yako leo. Mina kutoka maji kwenye binti. Leo nimefumalia ni mtoto wa maji. Eh? Mwene mtoto chuli pale kwa kuna uzo maji ule. Hey, ah. Tumeongea hapa na hapa, first to first, zero distance. Hivi ya ni mzungumza na. Mende pale nimeka marumi yongo maji, nimeteka, nimeka pambeni, sina kumpa hela. Kabisa ipande juu pili pingazi ngazi vya watu. Nabonga pale. Hii katuka ule mtoto. Salamu aleku. Aleku salamu. Nampa hela nambia sino siku ya Jumaa, maji, maji tatu wa sodaka. Kwa kumbe siku ya Jumaa maji ya wauzi. Kwa Jumaa ya bado tuenda na tenki wangu. Yule mtoto wangu. Kama sipo wasema nilikuwa nafuta zile mbimbi zangu wala harakati harakati za pimbi zile. Leo zimefika mwisho. Tunafanyaje? Tuwasiliane basi. Nikupate mama. Na maongezi na yonge hapa hapa, mimi ana wasiwasi kuongea hapa. Sasa ameniambia anatafuta. Brother. Hata kutafuta wapi huyo? Hawezi kutafuta huyo. Huyo ndo washa kutema. Hapo rafiki yangu sasa. Sema unajua bitu mali. Ah? Unajua watu kama pale wasema uongo. Wote subiri tuone. Sema kana yeye mwenyewe nitakutafuta. Ah. Ila kwa nini bro hujachukua namba yake ile? Maana wajua tena wasichana hawa tena. Ewa. Hatari. Sasa kanambia atamtafuta waswaswa nini? Afunisana wenyewe kama yule anabadi eh blazer. Haya, wewe sio waswasi baba anakuja. Hapa. Ona wewe rafiki yangu. Yule atakuja mwana wake jitea. Sema ndio. Haya bro. Nasubiri matokeo. Watu wangu bwana wangu kama hizi tufufue hapa. Ndio. Tuangalie tutoe tuoe swali juma. Nasubiri. Nimekuelewa sana sana sana. Na kama nina kuuliza swali. Bila shaka niulize tu. Mansuri wa Islam. Mimi ni Muislamu safi kabisa. Muislamu kabisa kabisa. Na unajua dini vizuri.
sako. Sio sana bwana kiasi tu. Kama unajua dini, fuata maneno ya dini na usiseme. Fuata taratibu za dini ninavyosema. Njoo nyumbani uniposi. Ndiyo. Alafu samani sina ukaji sana, nataka niende nyumbani. Sawa. Nasir ndugu wangu. Ngoja sasa kama kama muda sasa. Fanya chini juu inapowezekana. Watu wazee kama wale watatu. Wewe ndio atakosea yule mtoto. Unaonaje? Ah? Haina tabu hiyo. Eh, maana uni wewe unajua na mwisho. Eh, utarukaruka. Kwa sehemu bila lazima uoe. Uwe na watoto. Alafu mimi nikipata hela kama miezi mitatu hapa hivi, tunasema nichukue nitapange hapa na kuacha ile maisha mengine yaende. Kisha kuoa kwa mke na mkeo sasa vile kwa kitu hivi hivi. Wewe baada hapo basi tena tuombe aidu. Na wewe hapo utapata speed ya kuoa. Ndiyo. Ah. Ya brother. Tunachampweke sana. Sasa huyo pweke huo. Ya kidogo speed itaongezeka. Sawa. Au sio? Sawa brother. Au sio? Mimi nashukuru basi kama umenielewa ndugu yangu. Sisi tushirikiane katika hili. Sawa sawa. Mpaka wewe ushimeji yako yani? Sasa. Ah, choka kwa hiyo yani tuje kazi sana. Eh bwana. Jana katusiwa. Ah, jana na beti kaelewa pia katusiwa. Eh, wale kamchezo. Chimfunga rafiki yako. Atisha. Mimi nimefungana jana. Ah, shinga. Safi. Mimi ni sabini hapa. Ulisona Manchester? Ya uwaji tamo ni mwarimu. Salamu alaikum. Ya itara wa barakati. Haifu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ndugu zangu wana mmekaa hapa barazani mubarizi kidogo katika kisehemu cha upepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mnazungumza mazungumzo ya kidunia ambayo pengine yampendezi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, mafanikio yetu hapa duniani na kesho akhira yapo katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuache makatazo yake Mwenyezi Mungu na tufuate maamrisho yake Mwenyezi Mungu. Hivi tutakuwa tumefikia daraja ya ucha Mungu kidogo. Lakini kuendekeza haya dunia haya, mambo sijui ya mipira, mambo ya Manchester na Arsenal, mambo sijui ya Biko sijui na nini, hata kusaidia chochote. Haya ni katika masala ambayo Mwenyezi Mungu hayampendezi. Kwa hiyo mimi niwashauri ndugu zangu, ili tukutane kama tulivyo hivi peponi, basi lazima tujikite katika uchamo. Je, mnasemaje katika hili? Mnaonaje tuko peponi pamoja eh? Jambo la heri mchi wangu. Eh, mzee. Jambo la heri eh? Sasa mimi nitakulia kidogo masjid kwa ajili ya kupata sunna za hapa na pale, nisome walau kalili mna Qur'ani kidogo, ili milango izidi kuwa mepesi dunia na akhera. Eh bwana. Basi baada ya hapo inshallah tujumuike pamoja. Au nyinyi mnasemaje? Amina shangwe, wewe tangulia, sisi tutakuja. Haya na sasa safari. Haya jamaa, chao wema. Inshallah. Kama ndivyo. Kama ndivyo kwa ndugu yangu. Na
mwanangu labda akina nini? Mbona siko hivyo uko sawa? Sio kawaida yako. Hapana. Mama yako, siri yako simfichi niambie kama mke. Hey, mama nimepata mchumba. Nani mchumba? Anaitwa Mansuri. Mtoto wa nani Mansuri? Anakaa wapi? Anakaa pale kwa Mtegulo. Amepanga. Ndio mtoto wa nani? Kiukweli kuhusu mimi nimegania sana kwa familia yangu. Hata nakualona hapa kufika kwenye pesa. Bila kuhusu mingine, tutaongea zaidi. Sawa, nashukuru sana. Jambo la heri ya familia ya bila hii. Na baba yako mtamwambia. Sifa za Mansuri. Ni jambo jema, ni jambo jema kwa sababu kama dini yetu inatuambia kwamba akijieni mtu mkosa binti yenu basi mtambua na kujiridhisha muozeshe. Kwa uchache tu wa sifa, Mansuri ni Muislamu. Na Muislamu muumini pia. Na amezaliwa na wazazi wawili wote wa Uislamu. Na amezaliwa baada ya kukamilika taratibu za Kiislamu. Na maisha yake yote amekuwa akiishi katika taratibu za kiimani. Kwa uchache wa maelezo ni Mungu. Na kwa sababu akaiona nyumba hii kuwa ni nyumba sahihi ya kupata pumzi. Ili kuimarisha Mansuri ni mwanafunzi wa Islam. Ni mazese. Hivi mahari ya dada yako ilikuwa shilingi ngapi? Dada sikuwa inazeeka. Laki tano. Thank you.
Habari yako? Salama tu. Karibu. Asante. Nadhani hapa ndo kuna Masuri. Ndiyo, hapa ndo kuna Masuri. Masuri upo? Ametoka. Kaelekea wapi? Amekwenda msikitini. Okay. Takuja baadaye. Akija ni mwambie nani? Sija nitakuja ndaro ni baadaye. Na sasa ni vipi swali kwa nini? Alafu kuhusu vazi nikaidi uvae vazi lenye heshima kidogo, yaani ilizika hata kwenye magoti na chini. Fanya ibada. Ibada ni jambo muhimu hapa duniani kuliko vitu vyote. Mungere mwisho kumansia mbadilika kwenye ibada. Kumbe kubadilika. Fanya ibada mkumbuke Mungu wako ambaye alikupa pumzi na uhai ambao umetembelea. Ujue kama Allah anafurahi na kuabudiwa. Itaidi ufanye ibada juu yako. Badilika kama kaka yako, badilika. Umenielewa? Nimekuelewa Rabiat. Nashukuru kwa nasaha zako. Tutazifanyia kazi. Na mimi nashukuru kwa kunisikiliza. Sasa nataka niandalie vile vitu nikaa. Mambo. Nitapika. Kaniambia kila kitu, tutafika niende jikoni. Okay, poa. Aya, nakusubiria. Tutakaa kaniambie. Sawa, sawa. Sawa. Labda acha nikusubiri sana. Ila kwa kuwa nyumbani kwao kuna kazi kazi nini? Kabidi aende. Okay. Lakini yeye anapika chakula. Ah. Sosi. Safi kabisa. Ya, nadhani hilo ndio jambo la msingi sana. Basi kama kuna chakula fanye mpango basi. Tule, unajua kuna sehemu kidogo nilipitia pitia. Maana nimekawia kidogo kurudi. Ila kuna jambo lingine. Kuna mgeni wako mwingine alikuja. Nani? Kuna demu fulani yule. Tukupo kule shule maskani au kampokea? Ah, blaza. Sio ukuja na makeksi pale. Wewe. Eh? Amefuata nini? Ah, kaja kakuulizia tu. Basi. Asema kwa sababu mwenye kukuta, basi akasema atarudi baadaye. Amekosha namba yake ya simu. Ajiniachie namba yake ya simu. Na hapa anapojuaje? Kwa kweli sijui. Anyway, mwache mwenye Mwenyezi Mungu. Kwa amesema atatafuta, basi ndio ni heri tutu hiyo.
ni mara ya pili kuonana mimi na wewe. Mimi naitwa Susan Kundaili. Sijui nani mwenzangu. Mimi naitwa Mansour Muhammad El Mendir. Wow. Na jina zuri. Mwenyeji wa wapi? Mimi ni mwenyeji wa visiwani Zanzibar. Ila nimekulia katika jiji hili la Dar es Salaam. Una elimu gani? Darasa la saba tu. Unajishughulisha na nini? Dada yangu, darasa la saba unajishughulisha nini bwana? Mimi kazi yangu ni usafi usafi katika mahoteli. Kazi yetu tu darasa la saba. Unalipwa shilingi ngapi? 1080. 1080? Kwa jinsi ninavyokuona ustahili kulipwa hela hiyo. Kwa nini unasema hivyo? Sijali, nitakutafuta. Samaje sasa. Mimi sijamuelewa mdogo wangu. Ndio. Sasa sijui anataka nini. Utafika pale kitu cha kwanza nilichoanza yeye. Mkuniambie jina lake. Kama yeye anaitwa Susan nani sijui. Akatakaambia kuja jina langu nikamwambia. Baada ya hapo nilichofuata akawa anasema akataka kujua elimu yangu. Kazi ninayofanya, si asili ya kwetu ni wapi, mshahara naolipwa. Asalo swali yote ya nini ya sasa? Lada sile ya nini, ya nini, sikuja ta ana makusudio gani kwa kweli. Na, baada ya hapo, akaniambia tushuka, nitakutafuta, unaweza kwenda, nitakutafuta. Hawezi jua brother. Kwa kuwa akasema atakutafuta. Basi subiria. Unadhani kwa nini? Sifahamu. Nuna. Mambo. Poa mjaji. Poa pole kwa kukweka. Sijali. Tuongee kwa simu. Unajua nimekufuatilia kwa muda mrefu bila mwenye kujua. Unajiamini sana. Tena sana. Na mimi kazi kufanya. Sasa hapo kidogo ndo panashipa shida sister. Kwamba kama nilivyokusha kwambia mimi elimu yangu darasa la saba. Sasa darasa la saba na hayo makazi ya maofisini huko inakuwaje? Sina kwa Kiingereza huko. Sijali. Hayo ni achieve. Субтитры
hizo ulizovaa zipepsi. Labda nikuambie kitu kimoja ambacho kijua. Mimi nimefiwa na wazazi wote wawili, baba pamoja na mama. Pole sana. Asante. Na wao ndio walioniachia ile kampuni nikiwa bado kidato cha nne, nami nikamkabidhi baba mdogo ili aisimamie. Ndio maana nawe nimekupeleka kwake, kwa vile yeye ndio msimamizi mkuu mpaka sasa. Ila nikimaliza chuo nitaisimamia mwenyewe. Kufanya kazi. Nashukuru sana Susan. Na kuahidi nitafanya kazi kwa ufanisi kwa nguvu zangu zote na juhudi yote, wala sitakuangusha. Umeamua kwenda fanya kazi huko. Labda jambo moja la msingi ambalo nataka kukuambia, sitokusahau katika maisha yangu katika kufanya kazi ambayo nimefanya nao kazi hapa. Wewe ni supervisor mmoja mzuri sana, umeshirikiana vizuri sana na wafanyakazi wenzio. Lakini cha msingi ambacho nataka nikwambie ni kwamba hata huko unapokwenda, ishi vizuri na wafanyakazi wenzako.
najua umeangalia masilahi ukaona kwamba kuna kufaa, lakini jambo lingine nitakwambia kwamba ukienda huko ukiona kwamba hali kidogo imekuwa ni ngumu, kazi ni ngumu, umefikia kipindi umeona sasa mbona hapa nateseka, hapa ni nyumbani kwako, rudi hapa ofisini, mimi nitakupa kazi. Uko tumefanya kazi nzuri rafiki, kwa kila kitu. Asante sana. Sawa. Nashukuru. Haina shida. Nashukuru sana pia kwa wema wako mpenzi. Ndio. Naamini Allah akijalia tutakutana na nyingine. Haina shida, usijali kabisa. Asalimu sana basi, tunasalimia na shemeji. Sawa. Ah, rafiki yetu safari njema. Amina. Haya. Haya. Loa bwana. Sasa bwana Loa, mimi nimekuelewa ndugu yangu. Na nitakachokufanya nitakutafuta baadaye. Zungumze zaidi, maana kuna sehemu nipo sasa hivi na mambo fulani ambayo nitakufanya. Ah. Loa nitakupigia baadaye. Hamna shida ndugu yangu. Okay, okay. Asalamu alaykum. وعليكم السلام ورحمة الله. كيف حالك؟ الحمد لله. كيف حالك يا ماما؟ الحمد لله. سجوا كل عسل. ما استرحت يا عم والحمد لله. آه سمعكم كامل. آه ربي أتمنى شيدا. أتمنى لك ما سمع ويلي من رفض منك أتوقع جميعا. كونا شيدا. أو كتكو كوني يوم بس سمعاني كويلي. إيه. سمعاني وكيف ترى بديني اليوم؟ sababu lengo langu hasa sababu ya kukwambia kwamba nitakata. Oh, alhamdulillah, mashaallah, hongera. Asante, lakini mimi ni hongera yetu sote mimi na wewe. Ni hongera yetu sote mimi na wewe. Lakini lengo langu la pili kidogo kukwambia kwamba nataka pia nikwambie kwamba natarajia mshahara wangu wa kwanza na mshahara wangu wa pili. Nitengeneze masuala ya ndoa yetu. Amin insha. Au nasemaje? Kwa hiyo wengine tukuomba dua kama unavyoomba kila siku ili Mwenyezi Mungu afanye wepesi. Basi nisamehe kwa kusumbua. Milango ni kwangu. Ah, anastasha mimi na ukali sasa ndio nimeita viungo ndio kwa kanisa. Leo mwanangu, leo nimefurahi. Nimefurahi vibaya sana. Umempata kuvijia na Masudi? Kigogo. Kigogo. Ah! Yaani kwa muda huu miezi mitatu iliyopita hii hapa. Kazi imefanya nzuri sana. Tumepata faida kupita maelezo. Sasa uko kigogo anaishi mazuri, maisha mazuri kwa hiyo. Anaishi mazuri. Sio mzuri. Sasa basi. Ninachokuomba. Ana taratibu wa usafiri wa Mansuri na utaratibu wa nyumba. Mfano mzuri. Umeelewa? Nashukuru sana mambo kwa kila mtu. Hana mnaletea mtu. Nami nimefurahi. Safi sana mwanangu. Nashukuru sana. Brother! Brother Masudi! Brother! Kipi nasa? Sija kusikia vizuri, ulikuwa unasema? Nasa? Naam. Nimekwambia, nakwenda kuangalia hiyo nyumba ambayo ofisi imekutafutia. Unaelewa? Kwa hiyo funga funga vitu ambavyo tunaondoka navyo. Vile ambavyo havikufaa, tutatupa ama tutagawa. Sawa? Sawa. Fanya hivyo. Haina shida. Una hama leo mwana. Sawa.
Nikachoka. Nikachoka kidogo tu na ndani kwa wapi. Lakini unaendaje mazingira yetu? Ni mazuri. Mazuri. Ya, si hapa na kwa hapo. Ofisi nimefikia. Niseme tu, nakushukuru sana. Maana wewe ndio mtu pekee ambaye ulikuwa unajaribu kunishawishi kufanya sana ibada. Halikadhalika kuniombea sana. Na nakumbuka kauli yako kwamba kufanya sana ibada mambo yatakuwa mepesi. Alhamdulillah nimeona. Ila basi kumshukuru Mungu. Basi kumshukuru Mwenyezi Mungu ndiye aliyefungua hiyo riziki. Vipi nasi tena ndiye? Basi alhamdulillah na yeye sasa hivi naona ameanza kujikongoja kongoja kile ndio hivi. Kwa hivyo ya kweli mtu mwenye mtu mzuri mtu mzuri ambaye anaweza kukombisa na wewe ulikuwa kombisa mzuri hadi leo. Nilikuwa napenda sana mnasikia mama kana chini nikapa ile kidogo. Basi mimi nishukuru tu na niseme kwamba anytime hapo ndio wako katika Karibu sana. Mbona unakuja bila taarifa wewe? Mazingira mazuri. Ya, mimi ni nzuri. Mazingira safi, nipo salama. Nashukuru sana. Nimefurahi kama umependa. Na mimi hata kidogo tafurahi pia kusikia. Nimekutafutia mazingira mazuri. Na yenye utulivu. Ili ufanye kazi kwa ufanisi. Asante, nami nashukuru pia kwa kunitafutia mazingira yenye utulivu na yapo salama, na naahidi nitafanya kazi kwa ufanisi zaidi. Mansur. Naam. Unakumbuka mara kwanza kuonana mimi na wao ulivyokuwa nini? Hapana, sikumbuki. Ulinifuata? Aniambia unanipenda. Ni kweli au sio kweli? Yeah, kweli. Unadhani ni kwa nini sikukujibu kwa kipindi kile? Sifahamu. Nilikuchunguza kipindi kile. Nikagundua hauna kazi ya maana. Na haukuwa na maisha mazuri. Kama ni bora kutengenezea mfumo mzuri wa maisha. Na sasa, naamini uko vizuri. Na mimi, nakubali ombi lako. Upo tayari kwa nami.